السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Ndugu zangu katika imani, tunazungumzia kuhusu haki ya wazazi wawili kama ilivyozungumzwa katika Qur'ani na alivyoisimamia hukumu hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sura ya 17 kwenye aya 23 mpaka 25 ambazo nimezipitia hapa, Allah amesema: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Mola wako ameamua. Qadau tunajua ni maamuzi, na muamuzi huyu hapingwi kwenye maamuzi yake. Sisi ni viumbe na yeye ndiye muumbaji wetu. Katangaza tusimuabudie yoyote ila yeye. Kwa hiyo haya ndiyo maamuzi yake. Aya hizi zilishuka katika kipindi ambacho watu walikuwa wako kwenye visa. Kabla ya kuja mtume na kufundisha Uislamu, maadili duniani yalikuwa mabaya. Kulikuwa kuna tafrit na ifrat. Wenye nidhamu na utiifu walikuwa wanapeleka taa yao mahala musimostahiki, na wale wababe wachupa mipaka walikuwa wanapitiliza katika kufanya yasiyofaa. Kwa hiyo inawezekana mtoto jinsi alivyolelewa na wazazi wake akawaheshimu mpaka akaweka daraja ya kuwaabudu wazazi wake, ikawa wale wazazi kwake yeye mtoto ni kama miungu. Lakini kwenye mazingira hayo hayo kuna watoto wengine wale ambao tangu matumboni mwa mama zao ni wakorofi. Walikuwepo pia wasiokuwa na adabu, wanawafanyia mabaya wazazi wao, wanasema nao maneno mabovu wapendavyo. Uislamu ndo kwa sababu umekuja kuwatoa watu kwenye viza na ukawapeleka kwenye nuru, ndo umekuja na miongozo hiyo kwa watu waliotamka shahada wakamkubali mtume Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu. Walilazimika wafinyangike kwa hizi aya zikishuka.
waliokuwa na tabia zao za ajabu ajabu, aya zinashuka kuambia tabia hiyo haitakiwi, wanaacha, wanaishi kwa mujibu wa aya zinavyowaelekeza. Kwa hiyo Allah kaleta maamuzi yake hayo, akasema Mola wako Muhammad, na kwa sababu Muhammad ni mtume, anapofikishiwa yeye huu ujumbe, yeye ndo anatakiwa awajibike. Halafu watu wengine waliomuamini wamuige yeye kwenye uwajibikaji. Kwa hiyo mtume wetu kaishi, kishamaliza muda wake, kishaondoka, lakini sie tupo na Qur'ani haijapitwa na wakati, inatuambia sisi Mola wako wewe mu'min kaamua suala la ibada asifanyiwe yoyote ila abudiwe yeye. Kwa hiyo tunapaswa hii tuiangalie vizuri, tuwe na nia ya kwamba maisha yetu yote tutakayoishi juu ya ardhi hii tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha. Na ingawaje tumezaliwa na tunawaheshimu na kuwatii wazazi wetu, toa kwa wazazi isipindukie mipaka. Allah akasema wabilwalidaini ihsana. Wewe mtoto kweli umezaliwa, umekuja, huna uwezo, huna akili, huna elimu, wazazi wamehangaika wakakusimamia, wakakulea, wakakutunza mpaka umekuwa mkubwa, lakini haki yao kwako ihsana, wafanyie ihsani. Na ihsani ni neno moja, lakini linajumlisha au linajumuisha aina zote za kheri ambazo mtoto anaweza akamfanyia mzazi wake. Mtendee wema mzazi, lakini usimweke kiwango cha kuwa yeye ni Mungu wa kumwabudu. Lakini pia na upande wa pili wa shilingi, hata wazazi wengine wako ambao hawana maadili na wanawaweka wakati mgumu wazazi wao, watoto wao yani. Lakini mtoto naye pamoja na tabia ngumu ya mzazi wake, kwa wale ambao wana wazazi wenye tabia ngumu, akawekewa msimamo, akaambiwa imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, endapo wazazi wako watafikia uzeeni na wewe uko nao, unawalea kama walivyokulea wewe, unawahudumia kama wao walivyokupa huduma ulipokuwa mdogo. Wazazi wakifikia hatua ya kwenda uzeeni, hatua hiyo Allah ameisifia kwenye aya nyingine, yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Mtu kadiri anavyozeeka tabia yake hubadilika, nguvu humtoka akaingia kwenye udhaifu, uwezo wake wa kiakili hubadilika, sasa akawa hafikiri vyema. Kama alikuwa ni mtu msemaji tangu ujanani kwake, atazeeka na usemaji, lakini aina ya maneno atakayoyasema uzeeni inaweza ikawa ya kukera. Kwa hiyo mtoto usikereke kwa maneno ya mzazi wako vyovyote atakavyokuwa. Imma yablughanna indaka alkibara, wewe mtoto ikiwa watafikia uzeeni wazazi wako na wewe ndo unaishi nao, ahaduhuma au kilahuma, mmoja kati yao au wote wawili. Inawezekana unaishi na mzazi wako mmoja, aidha baba au mama, au wote wawili wako pamoja na wewe ndo mtoto wao, wanaishi na wewe. Utaona mapungufu ya kitabia, ya kiafya, ya kila kitu kwa wazee wako, lakini usione kinyaa kukaa na wazazi wako, wala usikereke kwa ubaya wa maneno watakayokuwa wanayatumia kusema na wewe. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usiseme kuwaambia wazazi wako maneno ya kifedhuli.
Uffin ni neno moja, lina harufu mbili tu, alifu na lam. Ni neno la Kiarabu, lakini hata Waarabu hawakulifahamu maana yake ya ndani. Iliposhuka aya na Mtume akawasomea masahaba, baadhi yao waliuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma maana uffin, ili neno uffi maana yake nini? Na Mtume hata hakuwapa tafsiri, kawafahamisha maani ya neno uffin. Akawaambia, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki mkononi mwake, law alimtu kalimatan ahqara min dhalika, kama ningelikuwa katika uzoefu wangu wa lugha ninajua neno twevu zaidi ya hili neno ufi, kwa maana ni baya, la nahaitukum anhu, ningelikukatazeni kulitumia kwa wazazi wenu. Ni maana ya neno ufi. Ni neno japo kuwa dogo, na kuna maneno mengine hayana maana ya moja kwa moja. Maneno mengine yanakuwa katika ada ya watu, urfu nasi, huzoea tu likitumika neno hili linamaanisha hivi. Lakini yako maneno kama hayo ya mkato, madogo madogo, mazuri na mabaya. Mtume akaambia, kama ningelikuwa ninajua kuna neno jingine baya dogo kuliko hili ufi, na hilo ningelikukatazeni kulitumia kusema nalo wazazi wenu neno hilo. Kwa hiyo usimwambie mzazi wako neno lolote lile baya ambalo kwa namna moja au nyingine litamuudhi, kwako itakuwa ni kosa. Wewe unaweza ukaona mzazi kanikosea, lakini huna mamlaka ya kumuonyesha mzazi wako hisia zako jinsi ambavyo kakukosea. Huna mamlaka ya kumtukana kwa sababu kakukosea, wala kuchukua hatua nyingine yote. Kama umekatazwa neno baya kusema, kitendo kinakuwa mimbabi aula. Wengine hupiga wazazi wao, wengine wanakuwa na matusi kupitiliza, wanawatukana wazazi wao. Kwenye sharia ya Mungu ni kosa. Wewe mtoto ni mtoto, heshima ya mzazi iko pale pale, uwaheshimu wazazi. Kwa hiyo Allah amesema, imma yablughanna indaka alkibara, endapo watafikia ukiwa nao wewe wazazi wako katika umri wa utu uzima, ahaduhuma au kilahuma, mmoja kati yao au wote wawili pamoja, ukae nao kwa umakini. Fala taqul lahuma uffin, usije ukasema nao neno lolote la ufedhuli. Kwa hiyo naweza akakuita fulani, ukaitikia nao, njoo, ukasema shaanza tena, mimi na mambo yangu na hivi na hivi, ukasema. Lakini lile la kwanza linaonyesha kukimwa, hukupenda, umechukia. Hilo ni neno baya kwa mzazi. Wewe ulipokuwa mdogo, una maswali, unauliza swali moja mara 100. Unapojifundisha kusema, mama, hichi nini? Mama hachoki kukujibu, hilo chungwa mwanangu. Ndio una krem maneno hivi. Unauliza tena, mama, nini hichi? Chungwa. Mama hachoki. Baba hastahamili sana kama mama. Baba ukimuuliza kakujibu mara 2, ukirudia kwa sitaki upuzi wako bwana. Unaona? Lakini mama hachoki kujibu mtoto wake. Baba akipewa mtoto mchanga, nishikie kidogo na kazi jikoni, kama atakubali kumshika mtoto, akienda haja akajisaidia, anaruka baba, we mama nani, njoo chukue mwanao, tizama sasa kishanchafua. Mwanao kama yesi, mama anabeba hilo, halimchoshi, kakuhudumia sana.
Umemuuliza maswali yasiyo na mbele wala nyuma, kakujibu. Unakesha siku nyingine kulia, hata hajui unalilia nini, na yeye anakesha. Siku nyingine maisha hayakukaa vizuri, riziki imepatikana kidogo, anashinda njaa, watoto wake washibe. Sasa wewe ukishakuwa wa maana, sasa una akili, unajua kupanga na kuchagua, unawakatia tu maneno. Allah hiyo hapendi. Anasema la taqul lahuma ufin, usiseme nao maneno ya ufedhuli. Ndo haya maneno ya reja reja madogo madogo, kama kuitwa ukasema hiyo ufin. Wala tanharhuma, wala usiwakemee. La tanharhuma manake sasa wewe ukawa ni mfokaji, unasema maneno mengi makali kumwambia mzazi. Kwa hiyo usiseme maneno madogo yanayoudhi, wala maneno makubwa ya kukera kwa wazazi wako. Waqul lahuma qawlan karima, sema na wazazi wako maneno ya heshima, maneno yaliyotukuka. Wewe uwe chini, wazazi wawe juu. Lazima ujali hadhi na heshima yao kwako. Aya iliyofuata Allah akasema wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, wainikie wazazi wako ubawa wa upole, udhalilifu, kwa kuwaonea huruma. Yani wewe uwe mnyonge kwao na uwe unawaonea huruma kwa hali yao walionayo sasa. Waqul, na useme kuwaombea dua, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Mola wangu warehemu wazazi wangu wawili kama walivyonilea nilipokuwa mdogo. Yoyote unayoyaona hayako sawa kwa wazazi, ni madhaifu ya kimaumbile ambayo Muumba kayatamka, wanaenda kwenye ardhil umri, na wewe unaendea huko. Kwa hiyo uwaonee huruma na uwaombee dua wazazi wawili. Waqur rabbi irhamhuma, sema Mola wangu warehemu wazazi wangu wawili kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo, na wao sasa nisaidie uwalee, na mimi ninasaidia kuwajali, kuwatunza. Halafu aya inayofuata Allah akasema kuna mazingira yanaweza yakajitokeza kwa ule udhaifu wa wazee waliozeeka mbele yako. Wanaweza kweli wakawa na tabia mbaya wazazi, ambayo hata wewe mtoto inakuchukiza, huipendi. Hatua ya kuchukua Allah akatufundisha kwa kusema ya kwamba rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anayajua yaliyoko kwenye nafsi zenu. Yani kabla hamjatamka, Mola wenu anajua hata kile mnachokifikiria moyoni. In takunu salihin, ikiwa nyinyi ni wema, fa innahu kana lilawabina ghafura, hakika Mola wenu ni msamehevu sana kwa waja wake wanaorejea kwake. Maana ya aya hii ni kwamba umefungwa mikono mtoto, usimjibu mzazi maneno mabaya, na umeambiwa usimkemee ukasema naye maneno ya juu makavu, lakini yeye mzazi akawa ana mambo yanayopelekea kukufanya wewe uwe hivyo. Kuna wazazi wengine huwa wanazeeka vibaya. Kadiri unavyomtunza kwa uwezo wako ulionao, hana shukurani.
na anakutengenezea mazingira ya kukuaibisha kwa watu wengine nje. Inawezekana mzazi akatoka nyumbani asubuhi, keshatengewa chai, keshapelekwa bafuni, kaoga, kabadilishiwa nguo, ile chai akaikataa asinywe. Mwenyewe anasema sitaki chai. Halafu kwa sababu anao uwezo wa kutembea, wazee wengine wanatembea sana mitaani, anatoka nyumbani anakwenda kuzurura mitaani, mijini huko. Halafu akifika kule mitaani anaomba, mwanangu nigaie shilingi 100. Mimi hivi unavyoniona nina watoto, lakini kuzaa kupata majaliwa. Tangu jana sijatia riziki tumboni. Naomba shilingi 100 angalau nikanywe kahawa pale, au nikapate kikombe cha chai. Maneno haya akipita nayo mzee mitaani huko, na watu wanamjua huyu ni mzazi wa fulani, yatazalisha kitu ambacho hutokipenda. Nasema fulani kweli ndo hakumfanyia mzazi wake haya, watakusema vibaya. Na wengine wanaokumudu watakukabili kukugomba, wewe ndo hakumfanyia hivi mzazi wako, unamweka na njaa, Allah kakujalia riziki unapata. Nimemweka na njaa vipi? Mambo haya yanakuwa yanaudhi, hata wewe yatakuudhi mtoto. Lakini Allah anakuambia rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Kweli aya zilizopita Allah akasema maneno makali dhidi yako mtoto, na watu wanakulaumu, wanakushitaki, wanakulalamikia kwa maovu unayomfanyia mzazi. Watu wa nje hawajui uhalisia, wewe ndo unajua uhalisia. Mimi sijamfanyia hivyo mzazi wangu ninajitahidi asubuhi na muosha na mpanguo nyingine na muwekea chai, lakini hanywi. Au wakati mwingine anaweza kunywa chai ya nyumbani, lakini nje ikawa tabia yake ndo hiyo, anaomba kwa kisingizio cha kwamba watoto wangu hawanijali, wananiweka na njaa, nisaidie. Sasa Allah anakufundisha wewe mtoto, ikiwa ni kweli unajitahidi kwa kiasi cha uwezo wako kumtendea wema mzazi, tabia yake tu ya ule uzee alionao inampelekea afanye hayo ambayo yanakuaibisha. Allah hatosikiliza hayo anayosema mzee, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Wewe angalia wajibu wako, kama uko sawa unatenda ipasavyo, lakini mzazi anafanya tofauti, hatokuhukumu wewe Mola wako kwa yale ambayo anayafanya mzazi kwa sababu ya udhaifu wake wa uzee. Wewe ukiwa uko sawa, Allah anakuangalia wewe moyoni mwako. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Mola wenu anayajua vizuri yaliyomo kwenye nafsi zenu. In takunu salihin, kama nyinyi watoto ni wema, mmekaa kwenye mstari, mnafuata utaratibu, fa innahu kana lilawabina ghafura. Hata wahukumu nyinyi watoto Mola wenu kwa sababu ya yale yanayosemwa na wazazi wenu ambayo sio sahihi. Allah ataangalia usahihi. Kwa hiyo wewe kaa kwenye nafasi yako, tekeleza majukumu yako kwa ajili ya kutaka radhi ya Mola wako. Haya madhaifu yaliyosababishwa na uzee ya mzazi wako Allah anayaelewa, wala hayatakuwa ni sehemu ya hatia yako. Hivi ndivyo ambavyo Qur'ani imetufundisha. Wazazi wetu kama walivyotulea, aya imetuambia waqur rabbirhamhuma, sema katika kuwaombea dua, Mola wangu wasamehe. Rabbirhamhuma, Mola wangu warehemu wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Mimi nilikuwa dhaifu, sina uwezo lolote, wazazi wangu wamejitahidi kunihudumia mpaka nimepata akili. Sasa wazazi wangu inawatoka akili kwa sababu ya uzee, nisaidie uwarehemu kama wao walivyonirehemu nilipokuwa mdogo.
Kuna siku Abdullah ibn Umar ni sahaba, huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattabi, alafu ni shemegi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa Abdullah ibn Umar ana excess ya kwenda nyumbani kwa Mtume wakati wowote, na ni sahaba aliyekuwa anapenda kumuiga Mtume dogo kwa dogo, kubwa kwa kubwa. Kajifunza mengi kutoka kwa Mtume na yeye akayaelimisha kwa watu wengine. Abdullah ibn Umar siku moja alienda kufanya ibada ya hija Maka. Wakati wa kufanya tawafu, kamuona kijana mmoja amembeba mama mtu mzima, kizee, mgongoni kwake, anatufu naye al-Kaaba. Kijana wa kiume amembeba mwanamke mtu mzima, anatufu naye al-Kaaba. Ibn Umar alipomaliza ashwati zake na yule kijana alipomaliza, kamsubiri akamuuliza, ya hadha, ndugu yangu, man takunu hadhihi bihaqqi llahi alayka, man takunu hadhihi lak bihaqqi llahi alayka, ninakuuliza kwa haki ya Mungu juu yako, huyu mzee uliyembeba uliyotufu naye, kwako wewe anakuwa ni nani? Yule kijana akamjibu Abdullah ibn Umar, akamwambia, innaha ummi, huyu ni mama yangu mzazi. Addi laha haqqaha, ninamlipa mama yangu haki yake. Kahangaika na mimi nilipokuwa dhaifu, na mimi sasa hivi ninahangaika na yeye wakati ni dhaifu. Katumia neno ninamtekelezea, ninamlipa mama haki yake ambayo mimi alinikopesha, sasa ninamlipa. Ibn Umar akamkatalia yule bwana, akamgomba jambo katika lugha aliyotumia. Hakuchukia kitendo alichokifanya kumbeba yule mama na akatufu naye, amemkataza neno alilotumia, ninamlipa mama haki yake. Akamwambia, ya hadha, ewe ma anta bimustati', huna uwezo wewe, antuwafi laha haqqaha, kumlipa mama haki yake. Uwezo huo huna. Mahma sanata biha, kwa vyovyote vile utakavyomfanyia, huwezi kumlipa mama haki yake. Yule kijana akasema, kwa nini nisimlipe? Mimi alihangaika na mimi katika kipindi kidogo sana cha udhaifu wangu, labda mpaka miaka 4. Baada ya miaka 4 mimi ni mtu ambaye ninakwenda narudi, nafanya mambo yangu, sikuwa mzigo tena. Lakini mama tangu awe na hali hii ishapita miaka 10, mimi ndo ninamhudumia. Sasa kama yeye alinihudumia mimi nilipokuwa dhaifu, muda aliyotumia yeye ni mdogo kuliko muda niliotumia mimi kumhudumia yeye. Halafu unaniambia sina uwezo wa kumlipa vipi? Ibn Umar akamwambia, mahma sanata biha, chochote utakachomfanyia mama yako, la ta'dilu lamhatan fi sahati alwilada, hakiwezi kufanana na hata ile dakika moja au sekandi moja katika hali ya kukuzaa wewe, uchungu waliokuwa nao. Wewe mhudumie miaka 100, miaka 100 yako haifanani na dakika yake moja aliyovumilia uchungu kukuzaa wewe. Kwa hiyo huwezi kumlipa hiyo. Yani ndivyo akina Ibn Umar walivyolelewa na Mtume. Haya maneno hayakutoka tu kichwani mwake Abdullah ibn Umar. Mtume ndivyo alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake au masahaba wake. Haki ya mzazi mtoto hawezi kuilipa.
Ibn Umar aliyapata wapi haya? Alikuja mtu mmoja Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume alikuwa yuko katika tadris, anasomesha. Akina Ibn Umar walikuwepo. Huyu mtu kaja na swali kuuliza. Swali lake akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qad balaghat min alkibari itiya, hakika mama yangu amefikia utu uzima sana, ni kizee sana, mama yangu mzazi. Wa ana aqumu ala shuuniha kulliha, na mimi ndiye ninayesimamia mambo yake yote. Mwanawe ndo mimi tu, kijana wa kiume, lakini mimi ndo ninamsimamia mama kwa mambo yake yote, usafi wake, kula yake, kuvaa yake, mahala pa kulala na kila kitu. Swali lake anauliza, araaita hal uwafiaha haqaha, unaonaje mimi huduma ninayomfanyia mama nimeshamlipa haki yake ambayo yeye alinifanyia mimi? Mtume naye huyu bwana alimjibu, ma anta bimustati'in an tuwafiaha haqqaha, wewe mtoto huna uwezo wa kumlipa mama haki yake. Yule kijana akauliza, limadha ya Rasulullah, kwa nini ewe Mtume wa Allah? Mimi kanihudumia katika kipindi sijiwezi, muda mdogo, lakini yeye tangu kakuwa sasa hivi ni muda mrefu ninamhudumia mama yangu. Kwa nini unambie sina uwezo vyovyote nitakavyofanya kumlipa haki yake? Mtume akamjibu jawabu ya kiufundi, akamwambia, naam, nasema hivyo hivyo, ma anta bimustati'in an tuwafiaha haqqaha, mtoto huna uwezo wa kumlipa mzazi wako haki yake katika kukuhudumia, huwezi kumlipa. Kwa sababu liannaha, kwa sababu huyu mama yeye, kana takhdimuka wa anta saghirun wa tatamanna laka albaqa, mama yako alikuwa anakuhudumia wewe wakati huko mdogo, huna uwezo, huna akili, huna mali, huna nguvu, kila kitu wewe ni mtegemezi. Mama akakuhudumia, na sikuhudumia tu, watatamanna laka albaqaa, mama alikuwa anatamani mwanawe ukue. Anasema, mwanangu kuwa unizike. Mama analea mtoto na moyoni mwake kabisa anapenda mwanawe akue. Yeye mama akifa apate mzishi. Ama anta, Mtume akamwambia, lakini wewe, takhdimuha wa hiya kabiratun, unamhudumia mzazi wakati kishakuwa mtu mzima, na jengine lililoko moyoni mwako, watatamanna laha alfanaa, wewe mtoto unatamani mama afe. Huwezi kumlipa haki yake kwa sababu liannaha kanat takhdimuka wa anta saghirun, yeye mama alikuwa anakuhudumia wewe ulipokuwa mdogo. Watatamanna laka albaqaa, na maana mama alikuwa anatamani mwanawe ubaki, anakupendelea uishi. Ama anta, ama wewe, takhdimuha wa hiya kabira, unamhudumia wakati ni mkubwa. Watatamanna laha alfanaa, na siku zote wewe mtoto unatamani mama aondoke. Tofauti kabisa alivyokuhudumia yeye na moyoni mwake alivyokuwa, na unavyomhudumia wewe na moyoni mwako ulivyo. Usema, mzee tena bwana, shakuwa mtu mzima, namuhitimisha tena abakie aende salama. Yani wewe unachotegemea afe, mauti yamchukue, wewe ufanye mambo yako.
Yeye alikuwa anategemea upone, ukue, afarijike kwa kukua kwako, na anategemea yeye umzike. Tofauti alivyokuhudumia yeye kwenye hali yako ya udhaifu na unavomhudumia wewe sasa kwenye hali yake yeye ya udhaifu, tofauti. Kwa hiyo huwezi kumlipa mama haki yake au baba haki yake. Na kuna siku Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kana mimman kana qablakum rajulun salihun taqiyun, alikuwepo mtu mmoja mwema, mcha Mungu, mfanya ibada, sio kafiri, ni mtu wa kheri, katika watu walioishi kwenye umma zilizopita kabla yenu. Pamoja na kusifiwa sifa za wema na ucha Mungu, kuna amali bora huyo mtu alifanya. Alikuwa ni mtoto pekee kwa mama yake. Baba alifariki zamani na mama akazaa mtoto wake, ndo huyu mmoja aliyefikia ukubwani, na akawa katika uzee wa mama huyu anaishi na mwanawe. Ibada zake anafanya kama kawaida za faradhi na sunna. Wakana, na alikuwa huyu kijana wa kiume, yuaddi laha taamaha wa sharabaha wa yaghsilu laha thiyabaha wa yunadhifu laha firashaha. Kijana alikuwa kwenye mambo yote yuko sawa, anahakikisha mama yake anakula chakula vizuri kwa wakati, anampa mama yake kinywaji, anamuoshea mama yake nguo, na anamnadhifishia mahala anapolala. Mama analala mahala safi, anavaa nguo safi, anakula chakula bora, anakunywa vinywaji vizuri katika hali yake ya uzeeni. Mtoto kajitahidi kufanya ibada kwa Mola wake na kajitahidi kumtunza mama yake. Falamma hadarathu alwafa, huyu kijana anayemtunza mama yake alipokuja kufikwa na umauti, falamma hadarathu alwafa, alipokuja kufikwa na mauti kijana huyu, laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadban, amekwenda kukutana na Allah kwenye ulimwengu wa barzakhi hali ya kuwa Allah kamkasirikia. Roho zetu zikitoka, malaika wanaotoa roho huwa kuna huduma wanazifanyia, kuna mahala wanapeleka, wanakuta reaction au wanapata maelekezo, hii fanyeni hivi, hii fanyeni hivi. Malaika waliochukua roho ya mtu huyu ni malaika wema. Na tunaambiwa kuna idara mbili tofauti za malaika wanaochukua roho. Kuna wanaziati gharqan, wanashitati nashta. Huyu rekodi yake ya maisha imeonyesha ni mtu wa kheri, mtu mwema, halafu kamfanyia wema mama yake, kama tunavyosisitizwa kwenye dini, aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za mama zenu, muwanyenyekee wazazi wenu, haswa mama ni njia ya kwenda peponi. Huyu kijana kafanya vizuri sana kwa mama yake, katekeleza ibada za Mola wake na kamtunza mama yake. Kwa hiyo malaika wema waliichukua roho yake, lakini walipokwenda kuikabidhi roho, wamemkuta Allah kaikasirikia roho hii. Faqalatil malaikatu, malaika wakauliza, wamesema kumwambia Mola wao, subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ndo adabu ya malaika wanapotaka kuuliza jambo, kwanza wanamtakasa Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, umetakasika Mola wetu na sifa njema ni zako. Hapa kuna jambo limetokea hatulielewi. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu ambaye tumechukua leo roho yake, ma alimna alaihi min su'in, hatumfahamu hata na dhambi moja. Katika waja wako wenye kupendeza waliofanya vizuri,
huyu mmoja wapo, inna abdaka hadha, Mola wetu, hakika ya mja wako huyu, ma alimna alaihi min suin, hatufahamu kwake hata baya moja. Rekodi yake ya kumbukumbu za ibada, kaperform vizuri ibada zake, hatujamuona na mapungufu upande huu. Wakana yakhdimu ummaha, jengine kubwa lenye fadhila, kijana huyu tunavyomfahamu alikuwa anamtunza mama yake mzazi. Adda laha taamaha, kampa chakula chake kwa wakati, chakula kizuri. Wa sharabaha, kampa kinywaji mama yake, kinywaji bora. Wa ghassala laha thiyabaha, kijana huyu alikuwa anamuoshea nguo zake mama yake, mama yuko nadhifu. Wa nadhafa laha firashaha, alafu kijana alikuwa mahala anapolala mama yake kapa nadhifisha, analala mama mahala safi. Falimadha ghadibta alaihi, suala limekuja baada ya tasbihi na kutaja wema wa huyu mtu na kwamba wao hawajaona baya lolote kwa mtu huyu. Wamemuuliza Allah, kwa nini umemkasirikia? Falimadha ghadibta alaihi, kwa nini Mola wetu umemghadhibikia mja wako huyu ambaye sisi tumemshuhudia kwa wema? Na malaika wakimshuhudia mtu kwa wema ni mwema kweli, kwa sababu malaika hawana ushabiki wala upendeleo, wanaangalia uhalisia wa vitu vilivyopo. Wao wameshangaa kwa nini mja mwema huyu amekasirikiwa na Mola wake. Qala Allahu, Allah akasema, ya malaikati, enyi malaika wangu, atadruna limadha ana ghadibun alaihi, hivi mnajua mimi kwa nini nimemkasirikia huyu? Hawajui, ndo maana wameuliza tena kwa mshangao. Allah akawapa the reason behind, sababu ya mimi kumkasirikia huyu, innahu ma adda laha ta'aman wala sharaban wala thiyaba illa wa huwa yaqulu fi nafsi Allahumma khudhha wa arihni minha. Hayo mlioyaona kufanya kafanya kweli, lakini wakati anafanya hayo mambo ya kheri kwenye nafsi yake ambako nyinyi hamuoni, malaika hawajui ghaibu, na Allah kawaambia hivyo, atadruna limadha ana ghadibun alaihi, munajua kwa nini mimi nimemkasirikia? Antum la ta'lamuna alghaiba ana alladhi a'lamu alghaib, nyinyi malaika wangu hamjui ghaibu, mimi Mola wenu ndo ninajua ghaibu, mambo ya siri yalofichikana. Ama katika masala ya maneno, wewe ukiutikisa tu ulimi wako, kuna malaika wanaojua kusoma alama, wanajua umesema nini. Hata zile adhkari zako ambazo hutoi sauti, wanashuhudia unachokiongea, wanaangalia movement za viungo. Lakini wewe umekaa umefumba kinywa, umekodoa macho, unafikiri kitu moyoni, kitu kama hichi malaika hawajui. Hiyo ndo ghaib, Allah ndo anatawalia ghaib. Kaya kawauliza, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la ta'lamuna alghaiba, nyinyi hamjui ghaib. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi ndo ninayejua ghaib. Atadruna limadha ana ghadibun alaihi, munajua mimi kwa nini nimemkasirikia mja wangu huyu? Kwa sababu hawajui, ndo maana wakauliza. Allah akawapa jawabu, innahu, hakika ya mja wangu huyu, ma adda laha ta'aman wala sharaban wala thiyaba, huyu hakumpa mama yake chakula, wala hakumpa mama yake kinywaji, wala hakumpa mama yake nguo, ila isipokuwa kila akifanya hivyo, wa huwa yaqulu fi nafsi, anayafanya hayo huku kwenye nafsi yake anasema maneno,
Allahumma khudhha, Mola wangu mchukue tena huyu kizee, wa arihni minha, unipumzishe na mimi. Huduma hizi mpaka lini tena? Maneno ambayo kijana hakupatapo kuyatamka kwa ulimi wake, lakini moyo wake unaongea hivyo. Anasubiri kutoweka kwa mzazi wake apumzike. Kwa hiyo kahukumiwa kwa kile ambacho Allah anakijua. Kama anamfundisha Mungu kazi, mchukue tena na mimi nipumzike. Shida hii mpaka lini? Hasa mama anapolea mwanawe, moyoni hakuna kitu hicho. Shida hii mpaka lini? Na akisha kulea wewe, anatamani apate na mwingine, anapenda apate wenziwe, lakini wewe huduma inakushinda, unamwambia Mungu mchukue tena na mimi nipumzike, na yangu mengi yananiharibikia. Mama hakusema kuna mambo yangu yananiharibikia. Kwa hiyo tunawajibika kuwa na adabu kwa wazazi wetu, nyoyo zetu ndani ziwe safi kwao, na Allah atushuhudie hivyo. Ndio alivyosema, in takunu salihin, ikiwa nyinyi mko sawa, mko wema, fa innahu kana lilawabina ghafura, hakika Allah ni msamehevu sana kwa waja wake wanaofuata utaratibu, wanaoelekea kwake. Kwa hiyo sote ndugu zangu, sisi ni watoto, tumezaliwa. Kwa wale ambao wazazi wetu bado wako hai, tunatakiwa tuwe na umakini katika kuangalia, kuwaheshimu, kuwajali. Walidaka, wazazi wako wawili, jannatuka wa naruk, wanaweza wakawa ni pepo yako na wanaweza wakawa ni moto kwako. Jannatuka, wanakuwa ni pepo kwako, ni fursa ya kukupelekesha peponi, in ata'tahuma, utakapowatii, wa ahsanta ilaihima, na ukawafanyia ihsani. Wanaruka, na wazazi wako watakuwa ni moto wako, ni sababu ya kwenda motoni, in aqaqtahuma wa asaitahuma, ikiwa utawakacha, utawakana na kuasi. Kwa hiyo dini haikutubakishia kitu, imetuwekea utaratibu ulionyooka. Tunatakiwa kama ni watoto tuwe na ihsani kwa wazazi wetu wawili. Ni sehemu ya ibada miongoni mwa ibada tulizokalifishwa nazo, na zina thawabu kubwa tukirudi mbele ya Mola wetu ikiwa tumezifanya vizuri. Kwa leo napenda niishie hapo, ila kama nimesikika vizuri nitauliza maswali kwenu, alafu kila swala litakalojibiwa nitatoa bahasha hii kwa mwenye kujibu akapatia. Mko tayari? Haya, nauliza swali la kwanza. Ni aya gani nilizisoma katika mwanzo wa darasa yangu hii? Naam. Naam. Inshallah. Swali la pili. Kitu gani ambacho walikifanya malaika wakati walipopeleka roho ya mtu mwema, lakini mwenye kukabidhi roho akawa hakufurahishwa naye huyo mtu mwema? Walifanya nini malaika walipopeleka ripoti nzuri lakini ikapokelewa in negative response?
Naam shekhi kule. Naam. Walifanya nini walipopeleka ripoti lakini haikupokelewa vizuri? La. Haya, niambie wewe. Haya, inshallah basha yake walimtakasa Mwenyezi Mungu kwa sababu hawakuelewa siri ya kukasirika kwake, na wao wanavyojua ripoti walioipeleka ni nzuri kama faili, basi lilikuwa limetukuka, lakini mbona halikupokelewa vizuri? Sawa. Bado kuna bahasha 4 hizi. Swali jingine, ufi maana yake nini? Naam. Naam. Haya, ni neno lolote ambalo utakayemsemea hatopendezewa nalo. Sawa, inshallah. Haya, bado bahasha 3. Inawezekana kumlipa mzazi haki zake alizokufanyia ulipokuwa mdogo? Haiwezekani. Kwa nini? Inshallah. Haya, swala jingine, darsa hii tuliyoipitia hapa hivi punde inatufundisha nini? Naam. Naam. Haya, inshallah. Imebakia moja. Haya, mtu ambaye kaudhiwa na mzazi wake halafu akampiga, mtoto kampiga mzazi wake, kafanya maamuzi kwamba mzazi kanikosea, halafu yeye mtoto akawa sasa ndo mwenye mamlaka ya kumpiga mzazi wake, inapokelewaje hii kumpiga mzazi kwa hukumu ya kidini? Naam. Wewe ushajibu basi. Naam. Naam. Wewe jibu. Inshallah. Tumalizie. Nimemaliza mimi darasa yangu, nampisha Sheikh Ahmad hapa aje aseme mawili matatu naye inshallah.